Watoto ati watakuwa prime minister na ma deputy prime minister, katiba haina hiyo vyeo. Ati watabadilisha katiba baadaye. Ai. Mtu mzima kudanganywa mchana mchana na anakubali. Cheo cha prime minister iliisha wakati serikali ya nusu mkate ilienda nyumbani. As we are redeveloping our football stadia just as much as we're developing our athletics stadia, just as much as we're going to do basketball and netball, we will also do an area for motocross. It doesn't have to be. It is your agenda, it is your vision.